Kuangalia ni nini? What is watching? Ni concentrate. Kwenye kile unachokiona. Concentrate on this. Amen. Anasema usiangalie vinavyoonekana. Don't look on the things bali visivyoonekana. The things which are not seen. Kwa kuna vitu havionekani. There are things that are not. Lakini tunapaswa kuviangalia. We must look unto them. Tutaangaliaje visivyoonekana? We look at the things na macho ya kiroho. Yes, spiritual. Yanayoona that can see vitu visivyoonekana. Things which are unseen. Watu wa mwilini cannot be. Wanaona vinavyoonekana. They see only the watu wa rohoni. Tunaona hata vile visivyoonekana. We see even the things. Maana Paulo anasema kwa kuwa tunaenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Because we live in your kwenye hiyo nuru tutaona nuru. We will see night. Maana yake inahitaji macho yaliyofunguliwa kuona nuru ndani ya nuru. It needs. Inawezekana mtu akajua kabisa hili anafundishwa neno la Mungu. Lakini asijue in that way there is signs and wonders. Maana kwako iko chemchemi ya uzima. Na katika nuru yako utaona nuru. For with thee in the fountain of life and in thy light we shall see light. The light that we see is not that light which is in him. But the light that is in that light. Lakini nuru iliyoko ndani ya kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. It's John chapter 1. Soma kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anasema mstari wa 3 au mstari wa 4 anasema na ndani yake ndimo kwamo uzima. Na huo uzima ni nini? Ni nuru ya watu ndani yake. Ndani ya nani? Yohana anasema alikuwapo nuru halisi. Angiaye was a true light. Maana yake ndani ya nuru the true light kulikuwa na uzima. And was light. Praise God, beloved. I greet you in the name of Jesus. I would like to share with you this, the grace of God and His love from the levels of His glory. See what God is doing here in Africa. See what God is doing here in Tanzania. We really appreciate His grace. We really appreciate His greater power upon our lives. We see the hand of God upon us every day and we are enjoying. I would like to take this opportunity to invite you to partner with us to the gospel of Christ. Can you be a blessing? Listen the voice of God and the peace of the Holy Spirit in your heart. Then you decide well to be a blessing for this. I know we don't know each other, but God knows us and we are His children. So I invite you to partner with us for this gospel mission. My beautiful, you're taking away the shame, taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautiful. A young man was preaching the gospel in 3 years. He affects the whole world. And he says to when us, we have faith in him, we can do greater things than this. Manaka, when we have faith in Jesus Christ, we can do greater things in ministry. In ministry, like Jesus. Jesus, his ministry took 3 years. And affected the world. Think what we can do when we have faith in Jesus Christ. Do we need 10 years? Do we need 20 years? Manaka, if you are the imani kwa Yesu, kama yeye Yesu if Jesus alifanya mambo makubwa greater than three na anasema nikiamini katika yeye nitafanya zaidi ya hapo maraka sihitaji tena miaka mingi nina uwezo wa kufanya mambo ya miaka 10 ndani ya miezi once for 10 years and then at months do you believe yeye unaamini kwa sababu hilo ndio msingi. That's the foundation. Tunatoifunza ni faith for greater works. Una imani kwa ajili ya kazi kubwa. Unaamini kwenye kazi kubwa. You believe in greater works. Unaamini kwenye mambo makubwa. Unaamini kwa Yesu Kristo. You believe in Jesus. Kwa sababu nikiwa na Yesu ninaweza kufanya mambo makubwa. Yesu Kristo. Jesus makutano wanakusanyika zaidi ya watu else. Wanakuja kumsikiliza. They come to alafu anatuambia kwa ujasiri. Anasema I assure you. If you have faith, you can do better things than this. You can do greater things. You can gather more than 5,000
has made more than me. Watu wefutano kuliko mimi. Mana ni kazi mojawapo ambayo Yesu alifanya. It's one of the works that Jesus matano did. Matano zaidi ya watu wefutano. More than 5,000 people. Walikuwa kumfuata mpaka mlimani. People. Ili kusikiliza akihubiri. To listen to him when he was preaching. Amen. Amen. Alafu Yesu anasema. And Jesus said. Mtu akiwa na imani na yeye. He has faith in me. Ataweza kufanya mambo makubwa zaidi. He will be able to do more than this. Amen. Amen. Watumishi wa Mungu leo kwa mnaamini. So God were here. Do you believe? Kuna huduma, kuna kila ambacho mwenzako Mungu amempa anaweza kukifanya kikakusaidia, lakini kwa sababu hauna unyenyekevu ni vigumu wewe kuhudumiwa. Sasa ili tuhudumiane, anasema lazima kuwe na unyenyekevu, maana Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. Hallelujah. Hallelujah. Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. Nisikize kwa makini, nimekuambia kiburi ni adui mkubwa. Amen. So Jesus, you want us to have faith. Anataka sisi kuwa na imani. To stay in the same position. Kukaa katika nafasi hiyo. Ambayo you to do the same work. Ufanye kazi hizo hizo. Amen. Amen. Ile kazi ambayo ulifanya. The works that he did. Angalia tuone nikoanisha kwenye version tofauti tofauti. Akufanya anasema, I assure you, ninakuhakikishia. Yes, I assure you, ninakuhakikishia. Most certainly, I tell you, if anyone steadfastly believes in me. Yoyote akiniamini kwa neno steadfastly, maana yake mtu ambaye ataendelea kwa uthabiti, huyo kwa msimamo bila kuacha, without akiniamini mimi, believing in me, kuna vitu vitaanza kutokea. Things that will start happening in his life. Amen. Amen. Anasema, he says, anyone steadfastly believes in me, he will himself be able. Yeye mwenyewe ataweza. Unajua anaposema he will be himself be able. Manake the more you continue to have faith in Christ, hata mambo yanayokuwa yanafanya energy, unapata nguvu, you'll be energized, unawezeshwa, you'll be strong, unakuwa, you'll be empowered, unawezeshwa na kunyanyua Jesus Christ, kama Yesu Kristo. Amen. Amen. You'll be able, utakuwa na uwezo, you'll be able, utakuwa na uwezo. You find that ability, unapata wapi uwezo? Find it from the faith kutoka kwenye imani you have in Jesus Christ. So I want what have you to do to find a fit to na wewe. Be blessed, you have grace. Maria,
amepewa neema was given amestailishwa amependelewa kuwa mwanamke wa kwanza na wa mwisho was full of pasipo mwanaume kumzaa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo maana malaika anamwambia umepewa neema, kwa sababu wanawake wengi walikuwepo, mabikira wengi walikuwepo. Hakubeba mimba ya Yesu kwa sababu alikuwa bikira, hakubeba mimba ya Yesu kwa sababu alikuwa kabila fulani. No, amepewa neema. Ni neema, ni neema, ni neema. Inawezekana kuna mwanamke ambaye katika ujana wake amezalishwa na mwanaume amemkimbia na anaona kabisa kwamba mimi sifai tena, lakini nataka nikuambie, unaweza ukajiona usiyefaa. Mungu akutazama jana yako haina maana tena, anakizingatia leo yako, anapokupa neema maana yake umependelewa, umestahilishwa. Ulikuwa haustahili sawa, lakini sasa unastahili. Anakugeuza kutoka kuwa mwanamke aliyetelekea kuwa mtumishi wa Mungu wa kimataifa. Anakugeuza kutoka kuwa mwanamke masikini kuwa mwanamke mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa. Mungu akikupa neema hakuna ambacho kitashindikana. Haleluya, haleluya. Angalia kwenye kitabu kile cha Luka, kitabu cha tuangalie kwenye kitabu cha Petro. Kueni katika neema. Jamani, neema tunapoizungumzia ni kitu cha tofauti. Jana tuliangalia upako, namna upako unafanya kazi ni kama neema, lakini kuna vitu vitatu ambavyo nitakuja kusimulia kufundisha. Nilisema karama, neema na upako ni vitu tofauti vinavyofanya kazi pamoja. Grace, anointing and gift. Some people, they are gifted and they think that they are gracious. Some people, they just have anointing and they can think that they are gracious, they have grace. Hallelujah. Kuna wengine ambao wameokoka kwa mazoea, kwamba ile tu mimi nimezaliwa nimekuta zongo wameokoka. Lakini sasa hapo wote ni watu wazima. Lazima ufanye maamuzi binafsi ya kujua kwamba kweli nimeamua kuhusiana na Kristo kama Bwana wa maisha yangu. Nimezibeba nguvu za Mungu, nimefungua moyo wangu kulibeba neno la Mungu. Mimi ni mwenye haki na mtakatifu wa Mungu. Nimekusudia kuishi maisha ya kumcha Mungu na utaweza kuyaona matokeo. Kikubwa za giza haziwatesi watu kulingana na kiwango chao cha elimu. Anaweza kuwa amesoma, anaweza kuwa hajasoma, lakini kuzaliwa tutamtesa. Haziwatesi watu kulingana na vyeo. Unaweza kuwa una cheo, unaweza kuwa hauna cheo, lakini kuzaliwa tutamtesa. Haziwatesi watu kulingana na maumbile. Kwa sababu watoto ndio wanateswa na kuzaliwa. Unaweza kuwa ni mtu mzima, ni baba, ni babu, ni bibi, lakini nguvu za giza zitakutesa. Yesu anakaa ndani yako. Na wakati namwamini Yesu, na wakati nimempokea Yesu, hapana, siwezi kuendelea kuwa na maisha ya chini, kuwa na maisha ya kawaida. Nguvu ya Mungu iliyobadilisha maisha ya wengine, ibadilisha maisha yangu sasa. Karika jina la Yesu na sote ni hai. Leku hapa saka kaya. Kopa saka kaya. Mambo yanaanza kubadilika. Mambo yanaanza kugeuka sasa. Kwenye eneo lako la kiuchumi, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Family. Maratushke familia ta. Ila ba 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 sate le deba.
Wakati wanahubiri wengine wakiomba na wacheka na kusahau, naona hebu muangalie wale wanaomba, muangalie yule analia.
alikuwa anasoma shule ya wanaume wa Kiyamori. Lakini yule kiongozi alipokuwa anaendelea kufundisha na kuomba, kwa sababu nimetoka nyumbani nimelelewa kidini, kwa hiyo bado sijapata ile ufufuo wa Roho Mtakatifu na ile roho ya uchamungu iliingia ndani yangu. Kwa hiyo maswala ya ibada na shule ni jambo la kawaida tu. Na nilikula kwamba nilipokuja shule kusoma, sijaja kuomba, sijaja kuabudu. Sikuwa kuomba, anabadilisha maisha yetu kupitia sauti yake, hata pale tunapokuwa kwenye harakati za kutumiza ndoto zetu kupitia elimu. Amen. Kwa niposikia ujumbe Roho Mtakatifu alinigusa, na ghafla nikawa nimepata msukumo na mimi niombe, japokuwa nilikuwa siwezi kuomba, lakini kaona watu wote wanaomba, mimi nitabaki nisiombe. Na mimi nikaanza kuomba, lakini maombi nilikuwa naomba kila kitu kinatembea kwa wakati, maana tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. We can do all things through Christ who strengthens us. Apocha patai, le pasu kutai, efara katai, marsha katakaba, kupara katakaba, ekala pasata, ripasu kukota, samka unaweza yote, kini unaweza yote, tunaweza mambo yote, katika yeye atutiaye nguvu. Sisi sio wa kushindwa shindwa, sisi sio wa kushia njirani, sisi sio wa kukata tamaa. We can do all things through Christ who strengthens us. We are carrying the image of God. We are carrying the power of Christ. We are carrying the anointing of the Holy Ghost. We are rise and shine, for our light has come. In the name of Jesus, we are rising. We are shining. Let go, Parata. Let go, Supashata. Tandaza na inuka. Ya kuandaza. Tandaza ni meinuka. Na kuandaza. Ya kuandaza. Ya kuandaza. Nina andaza kila mahali. Na andaza mashariki. Na andaza mangaribu. Na andaza kaskazini. Kwa hiyo mtu anaweza akakutana kuangalia nini ni concentrate ile kile unachokiona. Amen. Anasema usiangalie vinavyoonekana. Don't look on the things that visible, the things which are not seen. Kuna vitu havionekani. There are things that are visible. Lakini tunapaswa kuviangalia. We must look at them. Tutaangaliaje visivyoonekana? How can we look at the things that macho ya kiroho yanayoona that can vitu visivyoonekana. Things which are unseen. Watu wa mwilini the carnal people wanaona vinavyoonekana. They see only the things. Watu wa rohoni tunaona hata vile visivyoonekana. We see even the things. Mara Paulo anasema kwa kuwa tunaenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Because we kwenye hiyo nuru tutaona nuru. We will see light. Maana yake inahitaji macho yaliyofunguliwa kuona nuru ndani ya nuru. It needs. Inawezekana mtu akajua kabisa hili linalofundishwa neno la Mungu, lakini asijue in that word there is signs and wonders. Katika neno hilo kuna ishara. Maana kwako iko chemchemi ya uzima. Na katika nuru yako utaona nuru. For with thee in the fountain of life and in thy light we shall see light. The light that we see is not that light which is in him. Sio nuru ile. The light that is in that light. Lakini nuru ile iko ndani. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. It's John chapter 1. Soma kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anasema mstari wa 3 au mstari wa 4 anasema na ndani yake ndimo lokuwamo uzima. Na huo uzima ni nini? Ni nuru ya watu ndani yake. Ndani ya nani? Yohana anasema alikuwapo nuru halisi. Antiaye kwa mtumu. Maana yake ndani ya nuru the true light kulikuwa na uzima. And that light. Maana yake huo uzima ambao ni nuru ya watu. That light is the light of man. That is wonders. Kuangalia ni nini? Ni concentrate. Ni kile unachokiona. Amen. Amen. Anasema usiangalie vinavyoonekana. Don't look on the things bali visivyoonekana. The things which are not seen. Kwa kuna vitu havionekani. There are things that are not seen. Lakini tunapaswa kuviangalia. We must look unto them. Tutaangaliaje visivyoonekana? How can we look at the things na macho ya kiroho. They are spiritual. Yanayoona that can see vitu visivyoonekana. Things which are unseen. Watu wa mwilini the carnal people wanaona vinavyoonekana. They see only the things. Watu wa rohoni tunaona hata vile visivyoonekana. We see even the things. Mara Paulo anasema kwa kuwa tunaenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Because we kwenye hiyo nuru tutaona nuru. We will see light. Maana yake inahitaji macho yaliyofunguliwa kuona nuru ndani ya nuru. It needs. Inawezekana mtu akajua kabisa hili linalofundishwa neno la Mungu,
lakini asijue in that way there is science and wonders. Anasema maana kwako iko chemchemi ya uzima na katika nuru yako utaona nuru. For with thee in the fountain of life and in thy light we shall see light. The light that we see is not that light which is in him. But the light that is in that light. Lakini nuru iliyoko ndani. Kwenye kitabu cha Yohana mtakatifu sura ya kwanza. In John chapter 1. Soma kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anasema mstari wa 3 au mstari wa 4. Anasema na ndani yake ndimo kwamo uzima. Na huo uzima ni nini? Ni nuru ya watu ndani yake. Ndani ya nani? Yohana anasema alikuwapo nuru halisi. Antiae was a true light. Maana yake ndani ya nuru, the true light, kulikuwa na uzima. And that light. Manake huo uzima ambao ni nuru ya watu. That light is the light of man. That is wonders. Kuna kanuni ambazo huwezi kuviolate, huwezi kuzipinga. Hizo kanuni ni ile inasema put the first thing first. Kifanye kitu cha kwanza kuwa cha kwanza. Yaani hicho kitu hakiwezi kuwa cha pili, ni cha kwanza tu. Mfano ni msingi. Huwezi kusema ngoja tujenge nyumba tuweke madirisha kwa tuweke msingi. Lazima uanze na msingi. Hata kama utasema naanza kununua mabati kabla ya kujenga, utanunua mabati utaweka, utanunua madirisha utaweka, lakini ukifika kwenye kujenga lazima utaanza na msingi. Amen. Sasa mwenye hekima anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Amen. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwamba huyu mtu ni mwenye haki. Sawa, wewe ni mwenye haki kabisa, mimi ni mwenye haki, haya mambo yote yatokea kwangu. Lakini kama misingi imeharibika utafanya nini? Kwa sababu kanuni inataka msingi uwe mzuri. Amen. Msingi dhaifu ukishindwa kuchukua dhaifu, jengo zima litakuwa dhaifu. Haijalishi ndio jengo lizuri kiasi gani. Haijalishi utajenga nini. God beloved, I greet you in the name of Jesus. I would like to share with you this the grace of God and His love from the levels of His glory. See what God is doing here in Africa. See what God is doing here in Tanzania. We really appreciate His grace. We really appreciate His greater power upon our lives. We see the hand of God upon us every day and we are enjoying. I would like to take this opportunity to invite you to partner with us to the gospel of Christ. Can you be a blessing? Listen the voice of God and the peace of the Holy Spirit in your heart. Then you decide well to be a blessing for this. I know we don't know each other, but God knows us and we are His children. So I invite you to partner with us for this gospel mission. Now, every single Usikose kwenye kongamano kubwa la maajabu ya neema takalofanyika Sinza Afrika sana, Kome House floor ya 4 tarehe 8 mwezi wa 7. Karibu sana. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of this all. From beginning to the end. I'm going to go to the house.
Let's sing it again and say, Jesus is at the center of this all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Amechukua dhambi zetu. Amefanya nini? Amechukua dhambi zetu. Kwa hiyo hakuna mahali unaweza kupata msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi isipokuwa kwa Yesu Kristo. Hata siku moja usije ukadishwa au kadanganyika kwamba kuna mahali unaweza kupata msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi nje ya Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndiye aliyekwenda msalabani kwa ajili yetu. Yesu amefanya nini? Yesu amefanya. Na nikiriji kwa hasa wachungaji mnijibu kwetu zinazoleta msikivu ya kwetu za A, B, C, E, E, na njibu ya kwetu. Inajua point ambayo ni strong. Nadhili kitu mingine inaweza ikasa kwa sana tu sakiu na njibu point ambayo ni strong. Aleluya. Amen. Yesu Kristo ametutoa mautini, ametuingiza wapi? Uzimani. Uzimani. Tupe andiko. Yohana 5. Yohana 5. 24. 24. Yesu Kristo ametutoa mautini, ametuingiza uzimani. Aleluya. Anaweza mwenye nguvu ya kumtoa mtu mautini na kupeleka uzimani ni nani? Ni nani? Kristo. Nauliza nini? Ni nani? Kristo. Ni nani mtu wa Mungu? Kristo. Unataka nikuruhusu jirani yako kwa kitu kuna kitu kama. Taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautiful. Anaomba kwa nguvu zake. Lakini sisi tunapaswa tuwe na roho takatifu ambaye anaomba ndani yetu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Ile sura ya kwanza sura ya 18. Kuanzia 18. I'm not mistaken. Tafutie basi tumeoka hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Si kwa fedha wala si kwa dhahabu. Amen. Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Si kwa fedha wala si kwa nini? Si kwa dhahabu. Bali kwa damu ya thamani. Amen. Waraka kwanza wa Petro 18. Hadi 19. Tusome pale. Waraka wa kwanza wa Petro. Mlango wa kwanza. Mstari wa 18. Amen.
hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Vitu vinavyoharibika haviwezi kutupa wokovu. Haviwezi kuokoa roho zetu. Anasema nani mfahamu? Kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Paulo anawaambia Waefeso hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Efeso kuna watu waliamini kwamba wokovu unakuja kwa sababu ya fedha walizonazo na mali walizonazo. Kwa nikipeleka dhahabu nitasamehewa dhambi. Paulo anawaambia hapana, hatukuokolewa kwa vitu vya haribika. Vitu vinavyopokea uharibifu haviwezi kuokoa roho zetu. Wokovu wetu uko kwenye magari, wokovu wetu uko kwenye fedha, wokovu wetu uko kwenye mali, wokovu wetu unatoka kwa Kristo. Anasema si kwa fedha wala dhahabu. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwa hiyo mali na fedha haviwezi kumtoa mtu katika utumwa wa dhambi. Haviwezi kumtoa mtu katika utumwa wa dhambi. Haviwezi kumtoa mtu katika vifungo vya giza. Kwa maana mtu anaweza kaa na taaluma nzuri, mtu anaweza kawa ni mfanyakazi mzuri, mtu anaweza kaa kiongozi wa serikali, anaweza kaa ni mwanasiasa, lakini bado amekamatwa kwenye fungo la uzinzi. Anasema mstari wa 19, bali tumeokolewa kwa nini? Kwa damu, kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani Kristo. We were saved by grace through faith. Faith in Christ Jesus. Amen. Imani katika nani? Kristo Yesu. Leo nasikia mtu wa Mungu anakuambia Mungu amekataa maskini wasije kanisani. God has refused poor people to come to church. Amen. Alafu huyo and that person anaweza kanukuu Yohana 3:16. He can quote John 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Aliupenda ulimwengu. Mtu huyo huyo ana uwezo wa kunukuu Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote. Njooni kwangu ninyi maskini. Eh? Njooni kwangu ninyi matajiri. Njooni kwangu ninyi wasomi. Njooni kwangu ninyi msiosoma. Njooni kwangu ninyi nyote. Mungu wetu sio Mungu anayebagua. Amewaita watu wote kwa sababu yeye anajitambulisha. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu lolote nisiloliweza. You cannot transform your own life by your own strength. You have to come to Jesus. He has power to transform your life. Huwezi kujiokoa mwenyewe kutoka kwenye dhambi. Anasema njoo kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu ya kutoa kwenye dhambi. Anasema njoo kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu ya kubadilisha maisha yako. Wakolosai 1:13 alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Yeye aliye hatukujiokoa, tuliokolewa. Hatukujiokoa, tuliokolewa. Amen. Sasa Paulo anaonyesha wazi vitu vinavyoharibika haviwezi kutupa wokovu. Kurudi kwenye andiko letu la msingi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2:9, mtoto wa Mungu ni kiumbe kipya. Petro anasema wewe ni mzao mteule. You are the chosen generation. Wewe ni mzao mteule. Anasema ni uzao mteule. You are a chosen generation. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Wewe ni mzao mteule. Ni mzao mteule. Kwa hiyo wewe sio ukoo wenu. Wewe sio tu wa familia. Una ufalme ambao umeingizwa na Mungu. Huo ufalme uzao wako ni wa tofauti. Your generation is different. Wewe ni mzao mteule. You are a chosen generation. Amen. Amen. A chosen generation. Mzao mteule. A royal priesthood.